ungana na dada wa vituko fupi. Unashiki. Ugonjwa mwanangu wa kwanza kwa dunia. Dada ulichelewa. Nini kitu gani kinakukopesha? Auleti kifo mnyumba ya mtoto wangu. Usinyalabishie tena na huyu mwanamke. Nishi tena kufuru sema wewe kwanza kutoka na mwanzo. Freaking to me. Mishi mupeni mtu sijue damu yake na yangu haipatane. Haipatane. Asa mishi juu, unapenda tufanje? Jota yangu akukufitia ni mina paka mtoto wa kubujen tutekala tupaka hivi ibiana una nikatisa tu kunipenda kwangu tuna sasa ni mambo ya maana unaniambi eh so tutekarea paka utekarea kazi ya kunipenda mimi shuna pasha kwa tuzale sasa mtoto ashikuye nikamchume Benye babele mupitale bako na bazala leo bego banamke sami banakufwa. Sasa mi nikefeje, tuangare mbele bia na omu nyo na bashi kwa ona na buzazi, hapani pa mwenzi unanjami. Mi matatizo yuko ni kwako, matumishi gane bisema ni kwako. Uo napasha kwa na sekre mwa usha kuyua, usha kunifuchika. Mi niku bia ya tunenda hata omu nye kwa profet, ba profet, Moise barisema. Shua pachana kata mimi? Ushi sema vile. Mi shipendai kutamukia ndoa yangu, shipendai kutamukia ni kazali fashingi. Dayo mbele unekambe makelele, omu mnyumbo omu, eh? Chitu kuna muloko yako? Tuna mfansha madepansi, kumuripia masomo, kumurisha, kumuzia manguo, aina mtoto. Ayo baba, kumbi tende kupitele tukadopte? Shipende mtoto wako adopte, mina penda mtoto mizare ku mtoto mishikieko. Utanzo mbeba? Utanzo toku mbeba? Shule toka kwa mwenda mkazi, atasa mwenda na nani? Mishi ya pata taa kupepa mtoto papa, ningariki na taa kuripenta kwa. Niku bezo na mtoto, niku na bezo na mtoto. Manite kwa papa, eh? Tu nenda kukome, nenda kuzeka. Jespera tunashikia. Somo depuis ni lomba makuta masilabisa mpachi et puis comme somo minerva mpachi eh chunga somo kya mpachi mpachi kwa mtoto wako kwa masomo shina na shina makuta bibia mwanzo ni kama makuta yote mpachi kwa mtoto wako kwa masomo bio mwanzo ni shona mbe shina nayo examen mimi ndatoa nishutusha. Sei que eu não me vala a mim, eu não vala na família. Chibeu! Quando eu estava com o fumo, eu estava com o meu pai. Sessa, meu cuba, como é que eu me chitei vienda? Hã? Cuia! Se eu não me pachaco, meu puta. Isso é uma machina, não é?
kwani mimi nataka mkubwa nipitie kwa masomo. Haupendi masomo yangu? Unaiwa? Kuko tamu ana kalala kwa dadangu kwa Natali. Ashikilo kipia la tamu masomo. Bwana kelengesa alikuwa na problem sana. Yo kataka kuzuri pia masomo. Na mimi sikaraka na ile ho. Sipendaki. Sasa mimi kwa mkubwa wangu basi. Ule ulikuwa nikala ni kwa dadako. Hawezi kunikata hemu na niende kwa masomo. Hapa ina namba mmoja wewe sana na mkubwa wangu magharibi. Ha? Mkubwa kwa na makuta. Dadako mimi ndio mwenye na makuta ni. Kama unapenda barako basi kwa mke Samina. Ha, niende tu kwangu vile wao kufundake masomo ndio napenda na mimi niende kwangu vya dadangu shule na mimi masomo ndio vile. Mama je te dis des débords pas c'est tout. Ton frère qui n'a pas d'argent. OK? Mkubwa wena makuta acha kupacha wewe ndio unafreiner makuta nishende kwa masomo. Et pour la même raison que je suis là. Donc c'est toi aussi, entre chez toi. Kala kala uko na wose mikene kamile kala uko yinyumba na wose mikene mutaona bibi tanzo fashano mwe nani mwe na mwe nomwe njuba kumbafu kama ni mimi yezu mshe mibubishi mimi mpima taka loko ninyegarisha kunyumba mtoni vinta mfanishi mama ine kala ne kiona kwa hiyo ngumba yela kwa sababu mbafu saje eko nafika timu nivyo ya kufuta tena masufeti mwa bibi yake na masuti atambe mama mbafu bwaje kule bana mweka kapa sha mweka wapi mkubwa. Il faut délivrance moi en gros pour ça là là pourquoi? Ti bi meko na mwanini bashi ni hepia miko masomo. Ah, mwanamke. Mwanamke anisha famia yote mjima bubishi. Na mtu bantu baba wanamisha bubishi kwa mwanamke. Ni miza ubia. Kani miasho hizo niishe mi bubishi. Ni mwewe. Ushichange mwile mama ya mamu. Hmm? Utaifuna wei shambe vile pikumulo. Ushichange mwile ni uyeteka pa umoya ya palwai. Tu ne peux pas fier na we, mais l'autre n'a pas de chimie à ta maille ou quoi. Tu es au bibia. Bibi de quoi il cala pour une à chisale. Akuna qui m'a dit qu'il y a une affaire à casse tout la chalam comme souboué à la belle crayon, n'a pas de la peintre. A bibi on a fait un foquet. Mouton, ton joyeux, mon écalan est moulo quoi.
mloko wako wa mwisho olie ufanye nguvu msomeshe amalize masomo me ushaikala pale makuta yote ukatumika unakia kwa cha madamu madamu mwenyewe kwanza ni nini yenye kuleta mu nyumba mimi nakushanga unajua utanifikisha sasa mkishilani yenye siku mimi nitadesidaka mimi na kila polisi kwa hii nyumba hii tabeba bitu byote vya mu nyumba sasa dada sema kwa polisi atashikia kwa nini sema atashikia lakini mimi nakushanga basi kutia mchupa dada sipenda shikia atashikia tena nitanileta magereza sikia basi kutia mchupa mwanamke anakudominate mwa ile nivo tena poko lajionesha sema asishikie asikie mbele akui atanisikie tutamshikia boka ya nini wewe ona kama ndio unamsikia boka mimi siwezi msikia boka ala atanishikia tena atanifokea na kufokea na vile na angalia kwa mwanamke wa je huko mwanamke wa je mwanamke wa je lakini uko unanishangaza Mungu wangu mimi sifike mu comprendre ah ça va kutoka mfamilia ah una ile ati kia hivi mfamilia tu abina apime akuye uniti kwanja naye hapa ole ulipi mtoto makuta me una shida sasa madam tosha angala mbele kia yulu una vana kia yulu bibi asijui ku controler aba ku kome kia yulu una fika uti ile siku just nani eko na dionesha Jessica sema na manguo uko nafika kujifulia wewe mwenyewe manguo dada mimi si fulani mango mimi na fulani masuveti wangu masuveti wa shinyo bibi anakala anakala iko na full me wobe suveti ma yako ubere suveti ma bibi yako ipare na soutien sasa mama mimi na fulani masoutien babu kwa api ni mapendo ndisha mpenda dada ndisha mpenda feza eh na fulani masoutien yake kuku mambo hata mimi na fulani na Yesu su kilote yake dada mimi nasema ke ifale utoke mnyumba atanishikia atashikia dada eh atashikia dada nasema hivi ma pardon atanishikia bibi yangu utaniletea makelele ku nyumba yangu na bibi yangu eh dada sio unanishikia eh? sawa mimi nashikia tafanya nguvu yangu yote tatafuta ta magoya ama ta mangochi yangu mimi tamujia tatamwambia kwa masomo ne t'en fais pas dada mimi napata mbele tuko na sorti na bibi yangu atasikia kaka na mke atasikia kwa kenye kakuya kata tezwa na intelektuali Jessica.
tu hivi mnangariaka. Hmm? Eske pale mkuboko ni mnaka? Turi wanakorupeka kwa? Kendo dasi. Unaenda kwa dada yako, ya kwanza unamwambia vile nitakupataka $10 ya kwenda kwa masomo. Unaona $10 kwa kani mbele ya nini? Ya mamega, nchua ime kutati. Mea unaibaba paka hivi. Donku unaenda tu kuna muonesha dada yako, mambo ya mina buwana yangu mumu nyumba. Wanchu nukua mesajeri sasa, ha? Mina masomo natafuta kundabisha bukweli buwa? Nishua kala lezi. Ile masomo kuna funda ena minja mbili kwanzishaka. Na mbili kuna baloku wangu ba mwisho na ba kwanza, haba fundaki. Donc, mambo yote tanzo pitikana kwa nyumba. Huko tu akushona milomo yako. Sino, na wewe na dadako siku mate mitoshaka nchi. Kule kuku bwana wangu amuyue eko njoo kwenda kumtoa. Epo iko mara kwanza na mwisho tena. Kunipelekea message ya nyumba yangu nchi. J'espère que tunaelewana. Aina mkosa yako. Wankosa ni mwanako. Wankosa yako dada, wankosa ni mkubu wetu. Musha kuhishikia. Minjo mwenyewe, niko na mkubu wani mwikongo. Kweli, kutosha makuta ulipi mlo kwa kumasomo. Ule ulishinda kuikala na ya jutu ya mifana ule bidi yako ule. Bibi mwenye kwa depwego naikala. Atusikia katase vyaga na pasuka mnyumba. Atusikia katase mao masani ule na pasuka. Depwe mluzaka masani. Nyaka na nyaka iku vile vile tuku naikuli. Situ kuna bezoko ya batuto kwa napasula ako bitu mnyumba. Ni mama bote, crayon, rouge. Apa minakuya, aitishe paparan yake. Na minta fwa nguvu mama akuye. Hii mama ya fwa tuikalie tuizungumzi. Mama akuye, tuikale kwanza tuone juu. Uwe mwenye mwanaume huko tu saa bumbafu, saa sijui, kabasha kutiaka ni mchupa kama ni munini, hata mchupa mwenye batu vibayu. Daini kaba nabatia mchupa baka, laki sawe. Mina konesha, sunasikia, uwe mwanamke. Ok. Epi kani wanasema na nyangala na macho wa bia, pala macho wa kibengo, unasikia. Sasa kumwankia respect kwa dadakia wanangu. Donc vile munasema mambo wa kuita ba para wa kuya pa. C'est bon, je suis d'accord. Mwite mameno na mimi nitakuita babangu. Chere, shumuta kubia ni mzazi yangu na mwita kwa mama. Shumuta mameno. Hey! Shumuta mameno. Funga tu milano kwa paka.
Wewe ushikie mambo kunapita mnyumba huko. Wewe ndio mwenye responsable kisha unanifanyisha mangucha hapa sema sheri. Kaka dad kisha kona ya choko na mumba au bide tunono ndio paka hivi mna kwangu na heshima yenu atana mimi pale mdiku yako bilikuwa paka hivi mimi nilifanya hivi kwenu Sumbura de amuguri că mănâncă și apa. Sumbura de buta ișa mea, se jist. De tu să-i ghie po, tu poate cum tot. Mă schimbă cu boa, bego la misenă. Bala pașa la bucă, tu fumura nini, bala bala, frânge tu zale. Hapa njoo ya atakuwa na salama kwa nyumba papa mimi nafaa 10 ans na bibi yangu hakuna mtoto hakuna mimba lipito nikalaka hapa njoo barafiki yangu connaissance badadamu barishimamia ile mama ya kumita hako papa kwenu kwa sumbalesa tunakudiranje na mama shamba ile mwanzo kulima mama naye kukulizia natoka Eu turumita apa poki mutupatie cu baraka ya bazazi. Paske atuyo kule kukote ya kubaya kuzala kwetu kama ni kwetu ubie ni kwa kukote ya bibi yangu. Njoma na mko apa. Vrema, papa mita penda kukupresante. Paske ili samiro waka bibi yangu. Mama ya papa kwa hiyo kukulizi kule anatumikiaka. Mama wa utumuzazi, baba wa kufaka. Bati mubaya mimi toka mimi mwanaume moya hapa bote ni baramuke. J'espère njo famille yangu mambo yenu sijue papa na mwe kama mtasema ako mama na yashikie vile nini paske hatutaingira mfamie papa. Mafao sana. Merci sana tena boku sana. Mina tafuta mbele ya yote kumipikia asante juu ya hili mune tuita.
Nu cu seama cu considera asta, mă fără nu considere. Bine, am mii cu anza iote, mi te romba, tu și mă cu chiloco, joia în mii de silanț. Ndiyo, kama mili mishimamisha kidoko ni juu ya kuwaza hili miti de memoir ya bibi yangu Charlotte ule alisha kutuacha panapita masiku. Kama munaona feza hapa ui mutoto ni muzara mine zara mutoto mu periodi mishika ya gerde la gerde sa mine zara uyu feza munaona. Tu de cum îmi zic situația ia ia politic. Îmi se Lumumba, Lumumba na Kasavubu, na ba Luande. Când tu mi-ai dat fata, pentru că asta ată, ni vrem mai multe mâna cu ea, mă cu na rezo. Ma ne no, mă ne no, mă na pasă să zic cu muto. Muto. Mu că acum tu mai se mă kenga jiri că bufundo, ki foto, ki foto, pum pum. Mă fă iubă să ne vrem în acoi. Na iau în limuzare, iau în eu. Papa! Papa, ne-ai spune să mă vină. Sau uite-ne cu el. Papa, nu și rie, pardon, apala chiar vorbia. Pare tu ca acolo, ori tu explica, mamă, uite, a mama vile bar cu foaca, n-a bar cu aici. Grenade, grenade. Mine se cheamă tu când aria. Bum! Tum, tum! Asta. Nini! Nini! Sau uite de coi. Că tu când aria. Bum! Mai să vă. Nini! E, chiamă la tu, ni vide mă cu apa, mă tu pace baraca tu. Nyumba mshike tena mawazo ile ya kulia ushirie tena huko nyumba. Huko nyumba mtulete tu napenda ni salama tupate mu mtoto choma na mko hapa. Mshike tu presia kuburia. Merci beaucoup papa en tout cas mina sikia na mifura. Mama sina na sauti ya kusema deja bia mimi ni sawa msimila. Merci beaucoup bantu wote wana kwa participer pa hii ceremonie en tout cas mina sikia furaha sana kupata ma famille yote nyiri fashion. Accent. Mimi nashika furaha mingi sana. Vile mna familia yangu mjima hapa. Na vile mnakutana na chivele wangu nyumba huu. Mimi napenda sasa nione mbele mungana yangu nyumba huu. Mashiku inapita ya mingi. Ana vile chivele. Ndio vile. Ilifo tu kwa nyumba hivi tunakuta taba nkana na kwa kutupokelea kwa hivi bibi vile vitaleta furaha. Sasa nyumba paka baridi baridi haina bien. Ilifo na wewe uombe nguvu na mimi niombe tupate mbele bangana. Kushona kinywa, kushona mdomo. Usipime kuonyesha mamangu vile bibi yangu huko nyumba shakunyonea. Njoo kipime kusema vile tutaanza kukutana. Ni mfashi tu kuna muko.
ule ni mko yangu. Mena mambo yote iranza kupita hapa. Vile semeki yako aranza kukuteswa, vile asha kunyonea. Mkale kime kintu kiyote kinyalaa paka na mwisho. Mena shona. Sipeni nisikie mama hata siku moja tushie mambo sema o bibi yangu iko na comportement mbaya. Tunapatana? Tushikie. Eh. Na mbebe na Dej. Ukamruhusu kwa dada. Kula ni kalaka. Basi hapa na mimi niko na ma dépense. Hii mashuru shina na kazi ni disha kukala hivi. Ukamruhusu paka isai. Shoma mama mwani. Nadej. Nadej. Ah, mundo kwa mpeleke na yeye Nadej aluri kwa. Aluri kule kwa dada. Ana mbona deja mama binene? Nadej. Abe. Shuna mbona deja mamako? Ah, hivi unaona mamako? Aluri kule kwa dada. Shuna na? Maski ba mama kama biko hapa. Ni njoo ya ma cérémonie ya famille où mon nom yo se mekia ko vila chizana ana vile ok je vais aller pour dada mikale mutamona mama tena mais forme pour ce moment. Junior Jikale. Rafiki yangu ni bidefu kaka. Benye ba mama na baba ya bibi yangu tulita, hakuna paka solution. Banikala na yeye mwa paka hapa. Hakuna bitu binaendeka, munyumba paka vile. Afu profeti ule usema bibu je. Ule akulikasi. C'est vrai Junior, una confirmation. Ule profeti atakusaidia. Sawa, kumsa kutebatia nyumba wazazi watabakia kuchunga mimi. Inapasha niende kulika Solomona ule profeti. D'accord, c'est bon, merci. Baba. Jambo yenu? Jambo sana. Mimi naona saa huko wa mpore, haina vile onekalaka. Ukiramke asubuhi. Ulianza kunikabuli yaka nasema baba beba uza tumbako. Hapa kuna tama kuta ya tumbako. Kama kuko mambo vile tunakuikalia huko. Mimi naona saa ufurahie vile tresansi yetu tunakale munyumba ya. Napana baba haina vile. Mkale ukalewa tusumburie kwa mzazi. Kala mbele tusumburie kwa mzazi. Maneno mtu achezi kuwa badidi saa vile unaramuka unaibamba kumachafu. Au nyoshia tumbako. Jamani ilikuwa sema baba tao kauze bieri kubarabara. Au nyoshia bieri, ata tumbako sifute. Papa, ile vitu abina na mambo. Papa, mi mambo tu ya mana ni mungu. Papa, mtoto wako unyambie vijite papa. Papa, tunaza kuenda kuba profeta vamo mpue. Bina sema paka matatizo ni kwake, ni kotea ya kubabibi. Papa. Mtoto wako sinadiri ki ashina na buzazi papa. Mimi nachoka papa, mimi nachokea kwa mzazi hata wewe unikomprana. Mimi nikala naye diza mujima shizali na mtoto wako. Mimi naza tu obligé papa, mimi mumure naye kama hata mnaanza kuenda Mungu. Mnaanza kuenda mumure na Mungu. Ye bibi yako. Nataka na mimba pelio tumoe hivi. Anafuta kosari. Bibi yako. Alipotaka mimba sije mtoto. Unasema ki bibi yangu sinadiri bibi yangu alipataka na mimba. Hapana. Mimi nakotora. Mimi nitafuta niko na kupima nione furaha ile utakuwa nayo. Haya apataka mimba mimi mvuli mimi na yua. Atazara. Atazara. Eva ansente. Ansente. Mame, mimi na nipitia dopo. Kwa sababu papa mimi sijue kwa. Bila unasema mimi.
alipataka mimba na... Mimi nasema amejianja nikukupima. Mimi nakupima nione furaha utakuwa nayo. Mimi vile mimi nayo mtoto yangu, buzaje yako nao atazala. Kama ndaweka imani mwa Yesu, hapana kumchanga Yesu na vitu vingine vingine. Yesu apendaki mambo ya idolatri. Umutumainie paka yeye awe mwamba wa mwokozi ya maisha yao. Atazala. Papa imanitsi. Angalia kino yangu na mimi natafuta kunifutoshisha ufo. Mimi nasema mimi mtu kanya. Baada ya kusema kasema kwa angalia mimi mtu nasema sasa. Ah. Samu wala mtuma nasema vile usha kuzalaka urachaa mtoto kwa hindi. Mina kuchekeshe sindovi. Shari, kwa ikana bila pati suma hindi. Ajana mwapa papa ili. Papa isha kuzeka. Kwa sikia mbele mwamba gani kuna ajana mwapa. Mr. Galapani. Mwiyuwae wanzamani. Michelle. Usha kugia bia mnyumba mkubwa zazi ya? Acha kunilurusha mkomportemaya yangu. Bia usha usabu wa mbele. Janzi tu kulalamika vile mina lalamikaka. Usiseme vya kupikana. Mimi napenda niyue verite. Huku miyue wa zamani wei. Sasa bila uninembea pala usha kushimama njoje. Shuna kwa kala panchona zunye spiki. Miste kala pale, mina penda. Hei kama ute kala kumiondo lali. Ha? Vile unakwari debile papa na kuambia kia nisha kuzaraka mikuwa na mimba. Ushiniulize kumbi? Kama kuna bezoa kuya verite kwa ikala. Kumbi huko mwili wao wa zamani mimi si wake. Aha. Mimi na sasa naanza kunisabu, eh? Kuzalaka tu na repete mbele. Kama unakatala makelele, unakatala convincution ni ya bien. Pita tu hapo kale tusumbui. Sawa, ni kale mimi. Vine cala pa. Ana vea complicată. E cala. Aba și așa cum se face, așa. Ai cala. Așa cum se mai kindu și mena se mai așa cum se mai kindu bise tu. Bima. Nu, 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 apa lukisema atabu, lukisema tu utafuna thank you.
Papa, unde ni kupike kapata, mimi na konesha. Pale kuna flu ni yombo tu. Mimi nafanya nini? Eh? Pego kia kongo papa ni kwa saa tu yuwane ya saa. Ona, chofa tu wachimu. Acha mbe kunibamba, acha mbe kunibamba. Eh? Unaambe pia usu nishirikisi. Vitu kwa nabinda kumanisha mishe. Eh? Unaenda kumanisha mungu wafilo nishirikisha kuzaraka, nisho pataka mba wame umisha kuzaraka. Weza nilikotona mkusema, mia sema nifanyo misa, mia sema walipataka mimba, si mungu kotona mkusema. Ona, ona, ona. Acha mbe kile mama, acha mbe mungu kusurpana sisi vene. Unaambe na usu nishirikisha saa. Usho yu. Papa, ushirikisha kutapata mina konesha. Hapa ina mambo ya. Ah, unya tembea sangu ni baba. Situ watoka. Tunenda kulikasi. Kulikasi pasike ku mutumishi mwaba nasema ki kuna tunza sana. Inombea mtu hata kuna mambo kani. Itaisha. Jule tunenda kufata kulikasi. Tunizo kutoka kesho. Na mbakie mnyumba mama kwa mwanamke donc responsabilité tabakia pa na mko yangu papa njoo atabakia kuchunga nyumba donc petite sœur hier taya kio tena kwa masomo nenda kwa masomo mbakie bien tutenda kule tutafa peut-être une semaine deux semaines tutaluria sa dépend na pasteur bila tetonesha sinon njoo sauti tu merci beaucoup kila kimbo deja kikomu lakini tu biote provision tunafanya tu ya mashuku ya kiloko na ile makuta kiloko tutachia paka papa fweje njoo ataanza kukusaidia kwa mama huko kwa mwanamke sino njoo ile mimi mitia tu hapa milaka niende kwa mama tukatafute kwa solution mtoto bila bila mimi nanipitia sana vile mimi nashikia nachia ya mko yako program yetu mko ni sasa yeye ni mwanaume ndio mwanamke wa kuchunga nyumba kuipika family sasa wewe unamwachia vile je wewe msamishi tikali. Amushikie mzuri hapana mvile watoto wanasema. Mke wako tu wanasema mbuzi wa arepe, wewe moturanga kabarume. Nikusema nini? Vile mimi nasali mtoto mwanamke. Njoo vile mimi nazala na mwanaume. Vile mimi nazala wangu, njoo vile mimi nazala na huyu wako. Nikusema vile mimi niko mwanaume. Mimi ni bakeni ile responsabilité ya kusema hapa nini. Ni wake ni kuna jere. Ajisema mubaya. Ile sasa na. Ile ile na. Mimi ni wake na wao. Eh? Utaanza kupika. Kwa sababu mbantu wa kubwa. Ile tulinde mitafutia ni mkanawe. Ndio mkiwa mmoja mtayako mambo jeri jeri. Chiri, mama. Mchuno mko yangu bia mbakie bia mnyumba kesho tunaenda. Leo ndio tutaanza kupika. Hapana mama ni mko yangu. Wa kupika deja mliko wangu yuko kwa kitoro masomo anipika mama utipika. Ndio kile mimi naona basi chako chini kaja kwingi. Mwachia mko yako program na sema uende kulika simi shitaisha mnyumba. Ni tele kama unakuwa kulika sio mitalulia. Sawa. Sio tena tu tutengeneze bia tu. Okay. Kisha mimi chama Mungano nafuata la televisheni. Thank you.
Ulitembea je papa? Tumetembea je papa. Jo pa nyumba hapa mimi ndio nashikaka pasteur Iti. Mwamboi! Abe! Shoko ya mbele we mwenyewe, huko nilishikia mahaya. Tangu balitoa chatu sumbulie. Mwamboi! Hey, nije huko na mwe mbali mbali, hakuna tata Andres, ata Kales. Huko nilikimbia juwa ni? Mita ugimbia mtaanza jeni ugimbia. No. Bato watu maisha kungachia responsabilite hapo. Hakuna taku unyuliza, papa unaramuka aje, unayua kenyuko na rara mimu wanyewe, ile saa tuko sheba wili wangu. Kuna kushangaa sana, kwewe kuchivela wangu, itanza jeni kulize, wewe kuna lala jeni, tulitinika na wei. Wei kunikalaka jeni, wewe sasa weki, akwanzi kukabila kani wei, njwa wanzi kunipachia makwesa. Wewe njwa kuna weka akili mubaya, sisema mubaya. Mili responsabilite bali niweka nayo hapa. Unapasha asubuhi unaramuka na unyuliza utakulia nini? Kere kesike fuzare plan boar. Kesike fuzare manje. Zaire shuko napika mishiru mina shikia butamu ya mishiru me. Mili shindo kufelicite. Jogo mbali mbali na mie. Bo, pekina kwa lana saa niku na akili ya mbaya. Tampi. Waboi. Au wewe kishirani. Wako bwana alikufaka na kombe. Uko na nilizee vile njoa nini? Si wewe uko mbaraka. Na mimi wangu nani sharo tasha kufuaka. Njoo mimi nauliza tu nasema bwana yako alikufaka na nini? Alikufaka wapi? Tu unaongea. Uko ngeme naona ni kwa mambo mengine. Bwana wangu alikufaka pale tulikuwa mwili filima tunaenda kwetu. Njoo kula anapata malaria anakufa. Sasa hapa una na relation na mwanaume mwingine. Sasa wewe una nilize vile je, unatafuta tukana na wewe relation wewe kuchivele wangu. Si niko mtu. Huko mtu. Epo niko mbaraka. Ya son arrosia no mouton. Unikarangia kama mayai. Mayai toka na. Msa na ndebe ukarangia mimi mayai nimetea. Kama naisha karanga, unaniokea kwa mayai ni ya kuikamuna. Eh? Na mate. Mayai to ya kifukuto. Tazo wewe ndio tena kamuna. Rosa, mimi nafurahi kukuona. Mimi nafurahi Mungu nakuja mnaniona, mimi ndio nishakubakia baba yenu. Mko mbali mbali na mimi, amona nasema tangu nilibakia hapa na mama yenu. Mimi naanza kuvuta mzuri, mimi naonekanika sawa mtu. Rosa, Mungu ananikimbia juu ya nini? Ona kwa baba, ona tena Mungu. Tuko naonana si njoo ni famille deja hivi. Niko baba yenu temichunga paka vile wenu alikufa na mimi njoo vile niko hapa. Ole ole ole. Ni famille deja hivi tusha kuikana. Tunafaa ni famille, eh? Ongelea nifute pumbako kiroho kwa hapa. Ole ole ole. Unakona mocha na mwana kala mangoa mlo kwa. Simwacha vole mama, tutafanya nini? Na watu na viona normal. Sinjo vile mloko wako anamwachia nyumba na sema yeye ndio responsible ya mambo yote ya nyumba. Ifa vole mangu. Ishe na kia kusema. Ni unaona tabia yako na saa hapa gisi unamwangalia. Kwa hiyo sana vile mnakoi.
Na yao ni mzale ya mwenyewe. Lokwa kunywa nanita. Sito kuna bezoko ya batoto bana pasula ko bitu nyumba. Wewe mwenyewe mwanaume uko tusabu mbafu, sasa jui, kabasha kutia kani mchupa kama ni munene na hata mchupa mwenyewe batu beba. Bene kama na batia mchupa bakalaki sawe. Mambo hiyo iko katikati yenu. Kwa kitu nazunguka katikati yenu hakuna vitu. Siki miaka yote mimi nikala na huyu nyumba. Babako anapatia mimba anatosha. Oh, na mimi Mungu. Ha? Hata kwa kalio wangu. Kwamba tutafanya babako siki na mambo mengi. Babako parvenir apatie mamangu nyumba. Porte mwanae mwanamo. Kasi amuya kapike juu ya kutu. Nyere shopita. Apita chile pita kati. Pardon. Mimi mwenyewe mtoa mko wa kushikia haya sema mimi naleta mimba kwa mama yake ya mko yangu mwanaume. Tuko mkizongo sasa kwanza. Ubatu yote na katiba na yua mambo yua anafanya. Niko na mimba ya babangu. Ah, apacha mamangu mimi. Shinyo ni shetani kanya ni bamba papa. Aina sema ni franchi ya mo ni shetani se satan, se satan. Nisi baba champion. Nanzo bala tena na mangu ya mkubwa ya mkubwa. Binafanya nini ngeni mtoto yangu? Ndio ndio mbele zareka kwa babangu tu mimi. Mimi shule kama ni demoka ni bamba. Mtoto yako. Mtoto ya yumo ya. Eric.